Mchakato wa kuchagua papa mpya unapotokea umekuwa wa kipekee na wa kipevu kwa miaka mingi. Mara nyingi, uteuzi huu unachukua muda mrefu na unategemea mambo mengi ikiwemo siasa, imani na hali ya kiroho ndani ya kanisa la Katoliki. Baada ya kustaafu kwa Papa Benedict wa 16 mwaka 2013 na kifo cha Papa Francis, maswali yameibuka kuhusu ni nani atakayefuata nafasi hii muhimu, ambapo vyanzo vikubwa na maarufu vimeorodhesha wagombea mbalimbali. Uchaguzi wa papa hufanyika kupitia mkutano wa makardinali wa kanisa la Katoliki wanaojulikana kama conclave. Wanaojumuika katika mchakato huu ni makardinali wote wa kanisa la Katoliki, na mtu anayeweza kuchaguliwa kuwa papa ni lazima awe raia wa kanisa la Katoliki na kuwa na umri wa chini ya miaka 80. Ingawa ni nadra, kanuni za kanisa pia zinamruhusu kiongozi kutoka nje ya Italia kuwa papa, jambo ambalo limekuwa likizungumziwa mara nyingi kutokana na hali ya kisiasa ya kanisa. Miongoni mwa wagombea maarufu wanaochukuliwa kama watu wanaoweza kuwa papa, vyanzo vikubwa vimeorodhesha watu mbalimbali kutoka sehemu tofauti duniani. Hapa chini ni baadhi ya wagombea wanaohusishwa na nafasi hii. Moja, Cardinal Pietro Parolin. Cardinal Parolin ni katibu mkuu wa Vatican na ameonyesha uongozi thabiti katika masuala ya siasa na utawala wa kanisa kutoka nchi ya Italia. Alipewa nafasi hii na Papa Francis mwenyewe na amekuwa na ushawishi mkubwa katika serikali ya Vatican. Huyu ni mmoja wa wagombea wanaoshikilia nafasi nzuri ya kushinda kwa sababu ya ufanisi wake katika kutawala na kuongoza shughuli za kila siku za Vatican. 2. Cardinal Luis Antonio Tagle kutoka Ufilipino. Cardinal Tagle, ambaye ni askofu mkuu wa Manila, ni mmoja wa viongozi maarufu wa kanisa la Katoliki duniani. Anajulikana kwa upendo wake kwa masuala ya haki za kijamii na ameonyesha mapenzi makubwa kwa familia za maskini. Kwa kuwa ni mmoja wa makardinali vijana na mwenye ufanisi mkubwa katika kueneza imani, anachukuliwa kama miongoni mwa wagombea wanaowezekana kunyakua nafasi hiyo. 3. Cardinal Robert Sarah kutokea nchi ya Guinea. Cardinal Sarah ni mmoja wa makardinali wakuu kutoka Afrika. Alikuwa mkuu wa huduma ya ibada na maadhimisho ya kanisa na anahusishwa na uongozi wa kihafidhina. Viongozi wengi wa kanisa la Katoliki barani Afrika wanamuona kama kiongozi mwenye uwezo wa kuliongoza kanisa la Katoliki kupitia changamoto za kisiasa na kihafidhina. 4. Cardinal MacOlette kutoka Canada. Cardinal Olet ni askofu mkuu wa Quebec na amekuwa na ushawishi mkubwa katika masuala ya kiroho na kidiplomasia. Alikuwa mmoja wa makardinali waliopendekezwa kama mrithi wa Papa Benedict wa 16 mwaka 2013 na anachukuliwa kuwa kiongozi mwenye uwezo wa kukabiliana na changamoto za kimataifa zinazozikumba kanisa la Katoliki. 5. Cardinal Jean-Claude Hollerich kutoka Luxembourg. Cardinal Hollerich, ambaye ni askofu mkuu wa Luxembourg, ni mmoja wa makardinali vijana na anahusishwa na mapenzi ya mabadiliko ndani ya kanisa. Amejulikana kwa mtazamo wake wa kisasa na uhusiano wake mzuri na jamii ya kimataifa. Huyu ni kiongozi ambaye atakuwa na changamoto ya kupambana na hali ya kihafidhina na pia kuwa kiongozi wa mabadiliko ya kiroho. Ingawa ni mchakato wa kiroho, uchaguzi wa papa pia unategemea masuala ya kisiasa ndani ya kanisa la Katoliki na pia hali ya kijamii duniani. Hali ya maisha ya Wakatoliki hasa katika nchi maskini inafanya makardinali wengi kutaka kuchagua kiongozi atakayekabiliana na changamoto za maendeleo, haki za binadamu na uhusiano wa kimataifa. Aidha, mabadiliko katika mawazo na mitindo ya maisha, ikiwa ni pamoja na masuala ya haki za wanawake na ushuhuda wa mazingira, yanaathiri vipaumbele vya kanisa la Katoliki na michakato ya uchaguzi wa papa. Kwa kuwa mchakato wa kuchagua papa ni wa kipekee na usiotabirika, ni vigumu kusema ni nani atakayefuata nafasi hii. Lakini kwa kutazama makardinali walioko mbele ya uchaguzi, ni dhahiri kuwa watu wengi wanatazamia kuona mabadiliko makubwa na uongozi mpya utakaohakikisha uendelevu wa kanisa la Katoliki katika nyakati za sasa. Hata hivyo, ni wazi kuwa mchakato wa conclave utakuwa na uamuzi wa mwisho unaoletwa na Mungu kulingana na imani ya Wakatoliki.